Eh, Wil. Kerat! Kerat! Sore-sore. Kerat! Nah, leo mau napika-piko na hii vimbo sana. Kerat! Shhh! Toka mara moja! Toka! Toka! Toa hiyo kitu kwa tumbo! Toa hiyo roho kwa tumbo! Toa! Toa hiyo kwa tumbo! Toa kwa tumbo yake! Toa hiyo! Naona pepo kwa tumbo hapa! Toa hiyo pepo kwa tumbo! Toa! Shhh! Kerat! Out! Watu wameshikana? Yeah? Ni mwenye ndeta. Wake pale aende zake. Toa hiyo kitu kwa tumbo. Ta. Toa kwa tumbo yake. Ta. Toa. Eh, toa. Toa kwa hiyo tumbo. Toa kwa hiyo tumbo. Toa. 1 2 3. Free. Jambo la kwanza lazima uelewe, unapokanyanga hii carpet, maisha yako lazima yageuke. Mimi huwa ninajua. Ukisikia nikikwambia ni ibada ya kukanyanga carpet na ibada ya vimbo. Ni kama ibada nikikwambia ni ibada ya kupanda juu ya madhabahu. Ukiswa ibada mimi ujua na huwa nina hakika kwamba Mungu atatenda.